Yesu mnaenda kufanya takataka. Kanisa gani hizo? Kanisa gani mtakuja hapa alafu kesho watu wakauawe kwa sababu ya uongozi wenu? Muulize rais wa Kenya kama ameshawahi kunipatia king'otole moja siku moja. Chai tu nilikunywa kwake, chai. Lakini mpeni nafasi miezi mwaka moja. Haleluya. Mimi si mnandi. Mpeni mtu mwaka moja. Hata mimi sikukuja hapa mwaka moja. A practice hiyo kitu, atuoneshe sasa mwaka moja. Sasa ikifika hiyo miaka tano, sasa tumwambie umefail. Lakini saizi alikuta uga iko juu, mavuta iko juu, hawa waporaji walipora, waporaji walipora pesa zote zikaenda. Ninatabia hapa takataka wewe. Na mimi nitaongea tu. Hawa wanasiasa huangalie sana. Those are killers. Hawa wanasiasa muangalie sana. Kama ujui wanasiasa, ujui wewe ni nini. Wanasiasa hutumia mtu, wanakudabu, wao wanaenda. Watoto wao hawako hapa. Wako ng'ambo, wako wapi? Na kama wako wawe kwa maandamano, wanatumia watu tu.